إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا وبعد tukiwa tuendelea na darasa zetu za umma mmoja, video ya kwanza tuliyabainisha kuhusiana na mitume walivyojuzwa kwamba umma wao ni umma mmoja. Katika video hii hapana budi tuashirie kwamba Muislamu popote alipo lazima yeye kuzingatia lile ambalo kwamba waliambiwa mitume. Mitume tayari wameshajuzwa kwamba umma ni mmoja. Muislamu popote alipo hapana budi afanye juhudi za kuwajuza Waislamu wenziwe swala hili, umuhimu wake. Muislamu popote alipo hapana budi kuwajuza walimwengu wenziwe, bila kujalisha Waislamu au si Waislamu, umuhimu wa swala la umma mmoja. Lakini yawezekana ikawa ngumu kuupata umma mmoja kutokana na sababu kadhaa. Sababu hizo zikiwemo swala la imani. Sasa kadri inapokosekana sababu ya umma kuwa mmoja kutokana na tofauti za imani, watu hulazimika kutengeneza japo jamii moja kwa mujibu wa malengo walioyalenga wao, yani umoja. Umoja una umuhimu mkubwa katika maisha ya mwanadamu, sababu kuna mambo mtu hawezi akayafikia yeye peke yake, yeye kama yeye kiumbe, ila mpaka awe na wenziwe, bila kujalisha wenziwe hao watakuwa na imani moja na yeye au hawana imani moja na yeye. Mfano, swala la maendeleo ya kudumu, endelevu, haliwezi kufikiwa katu mpaka wewe uwe na watu wengine. Kawaida ya maumbile ya mwanadamu ni kiumbe anayewahitaji wenziwe, na hawezi akaishi peke yake. Mfano wa kwanza ni maendeleo. Mfano wa pili, amani na utulivu. Haviwezi vikapatikana kwa mtu mmoja au kwa kundi fulani la wanajamii. Ni mpaka wanajamii wote washiriki katika kusababisha amani na utulivu iwepo. Hivyo, baada ya kuzungumzia umuhimu wa swala la amani na utulivu, tumebainikiwa wazi kwamba swala la umoja, kuwa na wenzako, jamii kuto kujitosheleza yenyewe kama jamii itahitaji jamii nyingine, mtu mmoja kama yeye kuto kujitosheleza atawahitaji wengine. Sasa
hapana budi ila mtu kuwa na wenziwe. Lakini atakuwa na wenziwe katika lipi? Hili ndilo swali ambalo kwamba Muislamu au anajihadhari nalo. Jitahidi kadri utavofanya, lakini usikubali kuwa na wenzako katika mambo ya ujinga. Mfano, uzinzi, unyang'anyi, ubaguzi ni majambo ya ujinga, hata kama yanaweza yakafanywa na watu ambao kwamba ukiwaona unaweza ukafikiri wamestaarabika. Ama jamii kama jamii zikitaka kuungana jamii mbili, hapana budi kufanywa tafiti. Tafiti zenyewe ni zipi? Sababu inayopelekea jamii mbili kutaka kuwa kitu kimoja. Njia zitazopelekea kufikia sababu husika inayopelekea jamii kuwa kitu kimoja. Mchango wa jamii husika hizo ambazo ni mbili, tatu, nne, mchango wa kila jamii, yani majukumu ya kila jamii ambayo jamii husika, jamii A, italazimika kuyasimamia majukumu hayo na jamii B na jamii C. Swala la haki, wawe na haki zinazolingana, watu wa jamii hizi zinazotaka kuungana. Bila shaka wakiri wenyewe upungufu fulani kuwepo kwenye ujirani wao wa kijamii, na kwamba upungufu huo inabidi uondoshwe. Na hilo ndio jambo la muhimu mno ambalo wanajamii lazima walisimamie katika kuhakikisha wanaendea umoja wao wa jamii mbili tofauti. Pengine jamii zenye itikadi mbili tofauti, pengine jamii zenye imani mbili tofauti, yawezekana kabisa watu hawa kukaa na wakatengeneza kitu kitachokwenda kuwafikisha katika lile walilolihisi kwamba wamekosewa katika ujirani wao. Ni mambo muhimu. Ninaweza nikatoa mifano ambayo inaweza ikatusaidia katika kuendea masuala haya na kuyafikia. Mfano, jamii yetu ya Kibamba. Jamii yetu ya Kibamba imekuwa ikiwakilishwa, jamii yetu ya Kibamba imekuwa ikiwakilishwa na viongozi wenye imani tofauti. Mfano, Waislamu na waliokuwa sio Waislamu kwa upande mmoja, na kwa upande mwingine Waislamu wenyewe lakini wenye mirengo tofauti. Kuna viongozi wengine kwenye mirengo yao
wamekuwa na swala la kupandikiza sana imani za dua dua kwa waumini. Na kuwafanya waumini wakaribie kuamini kwamba wao hawana uwezo wa kujiombea dua, ila mpaka wamfate kiongozi fulani wa kidini. Na kuna viongozi wengine wa kidini hawakuliva hapo swala hili la kupandikiza kwa waumini mrengo huo. Kuna viongozi wa kidini wana mrengo wa kuandama mwezi mpaka mwezi utangazwe Tanzania. Na kuna viongozi wengine wana mrengo wa kuufuata mwezi ulioandama popote, hata kama sio Tanzania, muhimu wawe wamepata taarifa za kuaminika. Hii ni taswira ya jamii ya Kibamba. Kwa hiyo mfano, ni mfano tu, ikitokeza wana Kibamba wameamua kufanya umoja, lazima wayazingatie mambo hayo katika hilo ambalo kwamba wanalotaka kuliendea, katika yale ambayo waliohisi ni mapungufu katika ujirani wa viongozi kama hawa niliowaelezea. Na kama swala hilo halitozingatiwa, yote yakaorodheshwa pamoja na uchache, pengine uchache wa watu fulani wenye mrengo fulani, pamoja na uchache wao wakazingatiwa kwamba nao katika jamii wamo, na wao ni sehemu ya jamii, na wanaweza wakawa na mchango fulani katika kulifikia lile la mapungufu waliloliona wanajamii wote, kwamba kuna haja ya watu kuwa kimoja ili lile la mapungufu waliende ndio. Ikiwa hawato yazingatia hayo, hawawezi kufikia katu kwenye swala lao la umoja. Lengo letu ni kutoa elimu. Lengo letu ni kutaka kumfaidisha anayetaka kufaidi. Lengo letu ni kuacha vielelezo duniani kwa wale ambao kwamba watakuja kutaka kuyafanya haya. Wanaweza wakayatumia miongoni mwa wanajamii tunayoishi nayo, au jamii nyinginezo ambazo kwamba hatukuishi nazo. Hatukutumwa. Tumo katika kuhakikisha watu wafikie kuitengeneza jamii. Fuatilia video ijayo, tutadokeza, tutaitoa mifano iliyo hai katika swala la kuendea umoja, pamoja na kwamba watu wanaweza wakawa wana imani tofauti au wakawa na imani moja wakatofautiana itikadi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukrani.